yavuze ngo ntacyazatwarwa n'urupfu. Kitu cha pili anaposema, anasema kwamba kifo cha pili, mauti ya pili haitakuweza. Na mwanya tufite ngo dusobanure urupfu rwa kabiri. Hakuna mtu kufasilia mauti ya pili. Bifurije kutazagira kutazaba urupfu rwa kabiri ntuzabagira mu izina rya Yesu. Lakini watakia nyote mauti ya pili musikutane nayo. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Urupfu rwa kabiri ruteye ubwo. Mauti ya pili ni hatari sana. Hanyuma ilitorero hili kanisa basi ubuhanuzi Yohana yarishiriye unabii ambao Yohana aliletea kanisa hili ngoje gusohora mwitoro ryo kwa mukinyeje na cyakabiri ulitimilika tena katika siecle ya pili kugeza mukinyeje na cyagatatu ayitoro ryandi wose kwisi hadi ya tatu katika kanisa lote duniani shakuvuga kubamu munani batoteje abakristo bakuva mukinyeje na kuva mwaka w'ijana nikusema watu nane ambao waliwatatiza wali wakristo tangu mwaka wa 100 kugeza mu mwaka wa 310 na hadi mwaka wa 310 na ariko aba kristo bakomeza kuba impumuro nziza lakini wale wa kristo waliendelea kuwa harufu nzuri nubwo baciye mu mibabo ikomeye hata walipita katika ziki kubwa nubwo bishwe bakabambwa hata walipigwa na wakatungikwa nubwo batwitswe hata waliunguzwa nubwo intare zabariye hata simba ziliwararua ariko bakomeje kuba impumuro nziza kugeza bapfuye waliendelea kuwa harufu nzuri hadi walipokufa yandi magambo bahumuriye imana neza kwa maneno mengine wacha harufu nzuri mbele ya Mungu icyakabiri bahumurira abakristo bagenzi babo neza kapili wakawa harufu nzuri mbele ya wakristo wenzao tatu bahumurira n'abapagani abatizera neza tatu wakawa harufu nzuri hata mbele ya wapagani wasioamini umwami wa mbere watutse wayoboraga ugambi bw'abaroma yari umwami w'abami umwami wa kwanza ambaye aliongoza ufalme wa Rumi yaciyeho asimbuye witwa witwa Diocletian Pito umwami wa mbere waciye mwaka w'ijana yitwaga ufalme wa kwanza kishobwa mwaka wa 100 yitwaga Tarashani alikuwa anaitwa Tarashani cyangwa se Tarasha ama Tarashan uyu mwami yimi ngoma mu ngoma y'ubwami bw'abaroma huyu alipowekwa kwenye ufalme huko katika ufalme wa Rumi yari asimbuye witwa Domitian wayoboye kuva muri za 80 kuzamura hejuru alimgomboa huyu Justiniani ambaye aliongoza mbele yake hanyuma niwe watanze itegeko wa mbere ryuko abakristo bari wose pisi bicwa na ni yeye alitoa amri ya kwanza wa Kristo wa wote duniani wauawe hanyuma abakristo cyo giye batangiye guhigwa nkuko bahiga inkwafu cyangwa se inkware cyangwa abakristo walianza kuwindwa kama vile nyama zinawindwa polini abakristo bava mu byabo bajya kwisha mu myobo no mu bufu abakristo wakaanza kukimbia na kujificha katika shimo na pango bajya kuba mu mashamba wakaenda polini bari maguhunga ubwami bw'abaroma wakikimbia ufalme wa Rumi kugira ngo barinde agakiza kabo kagutaka baze kulinda wokovu wao isipotee hanyuma abakristo barahizwe bimwe bikomeje wakristo waliwindwa sana barishwe waliuawa baratwitswe waliumizwa barabambwe walitungikwa bagaburiwe intare waliraruliwa na masimba baciwe ibihanga walikatwa vichwa ariko bakomeza kuba impumuro nziza lakini waliendelea kuwa mtu nzuri haleluya hanyuma uyu mwami ng'Imana ibonye kagiye kubarangiza alafu uyu mfalme Mungu alipoona kwamba anataka kumaliza wakristo Imana yese mwicaje ndatabarangije Mungu akamumaliza kabla hajamaliza wale wakristo azu wakabiri twaga Adriani kukaja mwingine wa pili aliitwa Adriani uyu Adriani na wakomerezaho nyine wa mushinga uyu Adriani naye akaendelea ule mpango aratwika akaunguza arabamba akatungika abana bacirihanga akakata vicho vya wakristo yabishufu na gashinyaguru aliwaua kifo kibaya sana Kristo bakomeza kuba impumuro nziza ku Mana. Lakini Kristo aliendelea kuwa harufu nzuri mbele za Mungu. Bakomeza kuba impumuro nziza kubakizwa. Akaendelea kuwa harufu nzuri mbele za wenzao wa Kristo. Bakomeza kuba impumuro nziza kubarimbuka. Hata mbele za wale ambao wanaangamia. Na Imana ibonye kagiye kubarangiza iramwicara. Naye Mungu alipoona anataka kumaliza wa Kristo, Mungu akamuua. Aha ndasobanura abantu wese waje bavuga Imana ni yica. Acha hapa nifasilie watu wanaosema kwamba Mungu hauui, Mungu anaua. Uko bila vanga Imana ishobora bingahe? Sababu Biblia inasema Mungu anaweza vitu vingapi? Vitu vyote. Nibishobora byose rero kama Mungu anaweza vitu vyote basi iricha anaweza kuua, irakiza, anaweza kuponya, ikirimbabazi, anaokoa, ikirumushinya, anahuruma, irihangana, rehema, irababarira, anasamehe, ikirukundo rwishi, upendo mwingi, Imana irahora, Mungu cyose Biblia igaragaza ko Imana iyo ni kadeima. Biblia inaonyesha kwamba Mungu anaviweza. Hanyuma rero hatutsundi mwami wa gatatu na wakomerezaho. Alafu kukaja mfalme wa tatu naye kaendelesha ule mpango. Yitwaga Antoine. Jina lake alikuwa Antoine. Antoine akomerezaho nawe aricha. Antoine naye
akaendelea kaunga. Arabamba ratwika. Akatungika akaunguzwa. Abagaburira intare. Akawararulisha simba. Abachibihanga akawakata vichwa. Ariko bakristo bakomeza kubimumura nziza. Bakristo wakaendelea kujitahidi kuwa harufu nzuri. Nako bara kuyagakiza kabo. Bakupoteza wokovu wao. Bakomeje kuhanya Yesu kugeza bakendelea waliendelea kutangaza Yesu hadi kufa kwao. Nawe barangije baramwica imaprito imani mwambura umwuka aragenda. Naye Mungu akamuua akafa. Abakristo batari bapfa bose. Baada kabla hajawamaliza wakristo wote akafa. Asungami wakanye. Ukaja mfalme wa nne. Uitwaga Marco Aurel. Ambaye alikuwa Marco Aurel. Aurel. Uyu Marco arazarifu yari umugome akomeza umushiga kwica itore. Alikuja na hasira nyingi sana akaendelesha mpango wa kuua. Na wakomeza kubabaza bakristo. Endelea kuwatatiza bakristo. Ariko bakristo bakomeza kuba impumuro nziza kuri bakristo waliendelea kuwa harufu nzuri. Na Imana iramwica agenda tabamaze. Naye Mungu akamuua akafa kabla hajawamaliza. Ashi wa gatano witwa Gaseptume Siver. Kukaja mfano wa tano. Uyu mwami nawe arakomeza. Huyu naye akaendelea. Alicha akaua. Aratwika. Arabamba akatungika. Abakristo bakirihanga. Abakristo bakawakata vichwa. Ariko bakomeza kuba impumuro nziza. Endelea kwa. Oh, haleluya. Haleluya. Bakomeza kuba impumuro nziza. Bakaendelea kuwa harufu nzuri. Hanyuma na Imana iramurangiza agenda tabamaze. Baadaye naye Mungu akamuua akafa kabla hajamaliza wa Kristo. Hari jambo Yesu yavuze mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo 24:33. Kuna neno ambalo Kristo alisema katika Injili iliyoandikwa na Matayo 24. Yaravuze ngo ndababwira yuko ubwoko batazashira. Arabia nawaambia kwamba taifa hili halitamalizika. Abo ubwoko nibazashira tu. Taifa hili halitamalizika. Haleluya. Toro rya Kristo riracyahari kugeza duniani. Kanisa la Kristo lingali hai hadi leo. Satani ajageje kulirwanya ngari mareho. Ibilisi alijitahidi amalize kanisa la Kristo. Alipo huyu Musa gachahagaze ni hadi siku ya leo ndio hapo zingira dija cherate Yesu alikuwa mwisi na hakuna kitu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Wenyewe wataliondoa. Ila hakaze na horizon. Kanisa linasimama wima halita toka. Hakaze ha horizon. Linasimama wima na halita toka. Hajima hasu ndi mwami wagatandatu. Kaja mfalme mwingine wa sita. Yitwa Gadisius. Alikuwa anaitwa Gadisius. Na wakomelezaho. Naye akaendelesha mpango. Akomeza kuicha bakristo. Akaendelea kuwaua wakristo. Aliko bakomeza kulinda gakiza barahamya. Wakristo akaendelea kulinda wokovu wao. Akomeza kukiranuka muri bagenzi babo n'uri akarumani. Wakristo wenye haki mbele za Mungu na mbele za wenzao. Na baba pagani babicha nabo bakomeza kuwa bari mumuro nziza. Ndio wale wapagani wanaouaua waliendelea kuwa harufu nzuri mbele za Mungu. Akaza kabo gakomeza guhumurira Imana neza. Wao kaendelea kuwa harufu nzuri mbele za Mungu. Imana ibonye kabakerere yagiye kubamara na wira murangiza na gira tabana. Mungu alitoona anataka kuwamaliza naye akamuua. Hazundi mwami wa karindwi. Ukaja mfano wa saba. Witwa Gafareliane. Ambaye alikuwa anaitwa Valeriane. Na wakomerezaho. Naye akaendelea. Alichara twikarabamba. Akaua akaugusa. Na Imana murangiza gira tabamaze. Alafu naye Mungu akamuua. Hazuwa munani wakoze ukombe. Ukaja mfano wa nane. Kuburyo na muri square abantu bakunda baramwigisha cyane. Abaye naye alikuwa na hasira nyingi sana na watu wabandi yitwaga Diocletian. Jina lake lilikuwa Diocletian. Uyu mwami yakoze ibintu bikomeye yari. Uyu mfalme alifanya mambo ya kuleta woga sana. Chakwa ibintu bibiri yakoze cyangwa bitatu. Naweza kuongelea vitu viwili ama vitatu ambavyo alifanya. Abantu bose twavuze batitagaho. Ambavyo wale wengine tuliwasema hawakuweza kuweza kupima. Huyu mfalme alipowekwa katika yuko abakristo wao bali wose alitoa amri ya kusema wakristo wote mahali wapo wangu ibyabo byose wanyanganywe mali zao zote bakamburwa n'uburenganzira bwa wanyanganywe hata haki zao zote nibari kintu kibaho gikomeye n'ukwamburwa uburenganzira. Kama kuna kitu kibaya katika maisha ni kunyanganywa haki zako. Wafunzwe warabiziyo kwamburwa uburenganzira ni kintu gikomeye. Watu ambao walisha kufungwa hata mara moja wanajua. Nigeze kufungwa hojewe. Mimi nilifungwa siku moja. Wahamia gukomeye koko na amanya fito kwanza na ushuhuda mrefu sina mtu wa kuwapa ushuhuda. Nashe numva nusu ijambo ry'Imana kandi nuko tumeje neno la Mungu. Bari bafashe bafunze kuko gena ciye mu bikomeye byinshi. Ariko menifunga maana nilipita katika mambo mengi ya dhambi tena. Una mazi ya kinini cyane niba bimwe bikomeye cyane. Nilikuwa mwizi wa nguvu sana wa hali ya juu. Mfa kwiba njya gucuruza ndaye. Kutoka kuiba naenda kuchuruza. Achuruza gidaya umureje wa kanombe wose uranze. Kuchuruza makahaba watu wote za 200. Za 500. Makahaba wa 200, wa 500. Izigihumbi wa 1000. Iza 2000. Wa 2000. Za 5000 z'ibihumbi 10 kuzamura. Kwanza juu. Uko nyine bitewe n'ubwiza na karite y'uwo muntu afite n'isukagira. Ilifuatana na jinsi yule mtu alifanana. Kandi muri ibyo bihe muri za 2000
Pito muri za mirongo chenda na kare ngunu munani chenda. Na wakati huu wa mwaka wa tisini na saba na nane na kenda. Ndiye ayo mafuranga yarabu nekaga. Kahaba wazile pesa likuwa napatikana. Hanyuma rero ivyo bivaho na angira kunyachuru zurumochi. Kisha yale yote nikaanza kuku. Nikaanza kuuza vi madawa ya kulevya. Na mwe irumoji je chile chile. Mimi nilivuta madawa ya kulevya. Nezukuru moji muda mrefu hata wakati nilifika nimekuwa mtumwa wa madawa ya kulevya. Na sanguru hakaritse ntarumweye. Ninapopima kusimamisha siku moja nisiinywe. Haitamera nk'umusazi. Nakuwa kama mwenda wazimu. Na rumwa akabari ngomba muzima. Ninapoikunywa ndipo nageuka tena mtu mzima. Yesu bavandimwe banje bagezeho bakaje babazwa kandi ko harimo n'umuvandimwe wanje warunyikije. Nifika hata simu na wadugu zangu waliponiona. Na wageze waje mbona agaenda kakamwicha kandi na warumwa. Hata wadogo wangu wakiniona wanasikia huzuni ijapokuwa nao wanaivuta. Najaga namba rumwenda umupira ugatoka. Haumara na ameza tano na raufura. Nikuwa na vaa nguo mpira na nafanya nayo kama miezi tano bila kuifua. Kujazuka mgongo wangu jirango nilikuwa metu nga na bojira kukongo wangu. Maka siku moja mgongo wangu ulijaa uchafu sana. Hanyumarero imana ya mama gainanjie kujanichi na manuano hasiburi kajeche. Alafu mungu. Shanga musia Sahara. Mungu aliniita nilipofika wakati wa kuanza kuwa na uwa watu katika bonde pale Sahara. Kwa tukwa maza kuipanga jenu ndi musure tukuiwa na kwa tujie kuja tukuichi na manuano wa Sahara mujishanga chao. Tukwa tukipanga mimi na kijana tulishi naye ili tuwe tunauwa watu pale katika bonde la Sahara. Tushaka hanu ahanu mcharo chakure tuza adu taha kwa tukwa leze kufati danga mundu. Tukatafuta mahali moja katika kijiji chambali ambapo tutakuwa tunaenda kuishi. Tutora nyamu majaro kuru. Tukachagua mukarere ka Burera katika district ya Burera afiki ya cha Ruhondo ma karibu ya ziwa la Ruhondo twabipanze umunsi tuzabitangira ejo tulipanga ili tuanze kama kesho kuua watu uwiteka sanga ninjoro ndyamye mu modoka na lidari bwana wa majeshi akanitembelea akanikana katika gari. Oh, haleluya yasanze ndyamye ninjoro. Wana wa majeshi kakuta nimelala. Namu ya urumojiri kwa ajishe. Nimekunywa bangi, nimelewa, nimekufa kabisa. Urumva urumojiri kwa alikyo bitu kwa bichangu. Bangi ile kwa imeniharibisha ile ndiyo ilikuwa chakula changu. Uite karansanga vugana nani? Wana wa majeshi akanitembelea, akaongea nami. Anjere kami mjaha janje vyose na kuzi. Akaanza kunionyesha dhambi zangu zote nilizozifanya. Na lingu kwa fati ngunguru, ingunguru yuzu ya mazo kaini. Kama vile nazo ukamata ngunguru na ujaa maji. Na lifiti mvune na rabuzu munu wa inu ura mungoka, kuna shakwa gira mungoka. Nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nimekosa mtu wa kunipumuzisha. Mujende na jendeba heshuru, niku kirima na nana jendeba heshuru, kweru wa mutu kwa nani kore. Wakati basi nilishituka nikangalia juu kwa ajili ya mzigo uliokuwa mzito. Girimana ni nini mbona huyu mtu kwa anazago kwa. Nikamwambia Mungu nikiona unanitua huu mzigo nitakutumikia. Kwa nishuri la chingu tsebo na ururembo rwera hanu kwa chana. Nikona kufunguka lango jeupe likafunguka. Usianje achikungo wa mremu utajiri ubugaruchiro. Chini yangu kukawa njia moja kama shimo ndefu sana. Bona hamanu tuambai nyambaro ye umunu ambai nyambaro yera. Nikona mtu kama vile anavaa nguo nyeupe anashuka kutoka mbinguni. Agara mruhande kwa anjeri kuiburicho. Akaja akasimama pembeni yangu. Mkono wa kulia uko ndi kureba mwijuru nka hadi hera nababwiye ile napotazama juu sana patakatifu musi yanje mumva ari binuma kumva mu bigwa muri wangu chini yangu niko nasikia uchafu fulani ya mzito iko nashuka katika shimo. None wewe uko narangalie ijuru na mimi kama vile nimetazama sana mbinguni mumva ndagenda noroha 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 nasikia na kwa rahisi rahisi na hivi na hivi sana sasa woni basi binuma birambaho nchuri kumutwe ndiye hasi alafu nikajiuliza kitu gani kinatendeka nikaangalia chini mbona hali mifuka minini hivi kunira abantu bakera bazibunira uko ya gunila ambayo imekuwa chini nabona kadi bifuka binini bimbo kumva mwe kwa muri wa mwo bwe mifuko ya muzito inatoka ndani yangu inaanguka katika shimo ndeje ubugarukiro mbona ntabwo mbona aho birangirira bigerayo nikiangalia chini sana naona ni ndefu siwezi kuona mwisho. Mujye ndangije umuntu atafata kuba kwa munoroga zi Rwanda rwanje nikomanisha nikaona yule mtu ambaye alisimama pembeni yangu afata kuba karanye ukangana rambira ngo hunga akanishika mkono akasema tukimbie utoke hapa usife anja anageza hanu mujipangu chini na jifungura ni njira akanipeleka nafasi moja katika kipango kimoja nikaingia. Tugeze mba tubona harimo umuntu arazara tubaza kuko muri aha ngaha tulipangia tukakuta mtu mmoja ndani akatuuliza sababu gani muko hapa arangije aramubwira ngo ndi gukishisha uyu muntu. Alafu akamwambia niko namkimbiza huyu mtu kwa satani arashaka kumwica maana shetani anataka kumuua
Hanyuma ravuga ngo mwebwe muzenguruke mu gikari muze mudusobanurire. Akabambia zungurukeni basi huko nyuma ya nyumba, njoni muje mutufasirie. Tukazenguruka mu gikari, tukazunguka nyuma ya nyumba, hari abantu benshi bicaye baruta mwebwe. Tukakuta watu wengi sana kuliko nyinyi wanaokanda. Bafite kantike barimo kurima indirimbo zo kujya mu ijuru gusa. Wako na walikuwa na kitabu cha nyimbo wakiimba nyimbo za kwenda mbinguni. Indirimbo zo kujya mu ijuru gusa nizo waririmba. Nyimbo za kwenda mbinguni ndizo walikuwa wakiimba peke yake. Wao ndasohokera mu muryango wo mu gikari. Alafu leo mtu akatokea katika mlango wa ndani. Agira abantu barimbaga ngo baceceke baraceceka. Akawambia wale waliokuwa wakiimba wanyamaza. Akababwira ngo turagira ngo aba bantu batubwire impamvu bari ahangaha. Alafu akasema tunaomba hawa watu watuambie sababu gani wamekuja hapa. Akababwira ngo babwire uburyo Imana igukijije n'uburyo Satani agiye kukwica. Yule aliyeniongoza akanigusa mabegani akasema waelezee jinsi Ibilisi alitaka kukuua. Jewe ndaturika dalira cyane bizwa nuko Imana yanduye imitwaro nge ntaregeza nge kugira. Nikalia machozi mengi sana, nikalia kwa ajili ya mizigo ambayo Mungu alinitoa. Bega byari byishimo bivanze n'agahinda kuna hemu kimana kikabagiye. Ilikuwa furaha bali ituma mimi nalia, furaha inayachanganyika na huzuni ya zile zambi nilifanya zamani, nikalia sana. Hanyuma mujendi kulira wa muntu numva ate haleluya. Ilipokuwa nikilia yule mtu akasema haleluya. Aite yahere mu birenge byangira ndizamo kamutwe numva ikenda yose. Haleluya n'umunaniro narifite. Tangu miguu yangu hadi nywele zangu nikasikia ule mchoko wangu wote unatoka. Arangira sobanuro ubuzima bwanje bwose mbere yabo bantu. Alafu akaanza kufasilia maisha yangu yote mbele wale watu. Sobanurangira wandi mondalira. Akawafasilia mimi ningali nalia. Alipomaliza kuwafasilia akanigeukia. Arande warambira ngo ntuzasubireyo. Akaniangalia akaniambia usirudi huko. Kwa munsi wasubire no gupfa uza. Kwa sababu siku utarudi huko utakufa. Ndambura maso ndikurira nyakurira. Nikalia sana sana. Hanyuma wa musore twa twapangiye kwiba twa turyamye muri iyo modoka. Yule kijana ambaye tulikuwa tumepanga naye kuwa watu tulikuwa tukilala naye katika gari. Yali hayo bintu birimo kumba kuko yarari maso. Yeye alikuwa asinzie na hakukiona vitu gani vinatendeka kwangu. Hanyuma njewe mugenye kamukanuje birambiye ngo byukuse mushimira Imana tuyi mitwaro ikabikwa. Wakati niliamka nikashtuka nikasikia sauti nasema omba Mungu mshukuru maana amekutoa mizigo. Tangira ndabyuka ndapfuka mba nabaho. Nikaamka. Ilikuwa ndio mara kwanza yangu kupiga magoti na kusali. Natangira ndagushimbia Yesu ndagushimbia. Kaza nikasema nakushukuru Yesu nakushukuru. Ibindi ntabyo narinzi. Usiniulize mengine siyajue. Hanyuma rero ndagushimbia kuno iyi mitwaro ndagushimbia. Nakushukuru Yesu nakushukuru kwa kumenitoa mizigo. Najya kuryama ijwi rikongera ikambwira ngo uraryama. Ninapotaka kulala sauti inaniambia unalala tena. Byo kushimira Imana kwigutuye. Amka ushukuru Mungu maana amekutoa mizigo. Araisenga buri ndabuki. Niliomba usiku wote hadi asubuhi. Haleluya, haleluya. Imana ni Imana isanga n'umuntu wanyweye urumoji yavuga kamenya kari Imana ivuze. Mungu wetu ni Mungu ambaye anamtembelea hata yule ambaye amelewa bangi, anaongea naye na atajua ni Mungu anaongea. Imana yavuze ngo nautahanura. Mungu anapoongea hakuna mtu ambaye hawezi kutabiri. Na utajua kwa kila mtu kwa kama anaongea. Na masi kesha kuchizwa biranga ariko nabwirijwe n'umukobwa. Nilimaliza muda mrefu nikikataa kuokoka lakini binti moja akanihubiri. Umukobwa kuva yambwiriza Imana niwe yatumye nari maze nk'amezi atatu shaka kuchizwa ariko byaranze. Binti moja ndiye alinihubiri nilikuwa nimeshindikana nimekataa kuokoka. Imani muhagurutse yashavuga kavuye ngo Muhanga. Mungu akamtuma alikuja akisema anatoka Muhanga. Ila kongo sengera mu Ruvumera. Kaniambia yeye ni mshiriki wa Ruvumera. Yambwiye izina rimwe yashambwira ko yitwa Louise. Aniambia jina lake Louise jina moja tu. Hanyuma Imani muhakazi abono ngeuko na isembu munamba ibyo kwiba narabire tsino ngiye kwiba. Mungu akamtuma kwangu akanihubiri na tangu pale ndipo niligeuka kwa kusukua gari za watu. Nikaacha wizi. Hanyuma maze Imani maze kufata ibyo nguza asubire sino giye gusubira. Mungu aliponikataza nisirudi tena huko na sikurudi kabisa. Nashaka gukizwa bikanga. Nikitafuta kuokoka nashindwa. Kubera iki? Sababu gani? Ubundi jewe ntago nemeraga barokore. Mimi sikuwa na wahitika, sikuwa na waamini walokore. Abantu bagomba kujya mu ijuru ari abadivantisti. Mimi najua watu ambao wataingia mbinguni ni watu wa miryango yiwacu hafi ya bose na abadivi. Sababu jamaa katika jamaa yetu wengi sana ni Waadventista. Abarokole nabapingiraga ibintu binne. Wa Kristo walokole mimi nilikuwa nawapinga kwa ajili ya mambo mane. Cha kwanza, kubyina kwabo mu rusengero batega maboko. Ile michezo ile kucheza yao kanisani wakinyosha mikono. Chatuma kabipinga chake kuba nabagabo no batega maboko. Mimi nilikuwa nawapinga sana kuona hata wanaume wananyosha mikono wakiimba, wakicheza. Cha kabiri, cha pili sa kwabo no kuvanga Imani iravuga. Imani iri mwijuka. Fujo yao na kusema kwamba Mungu anasema. Avuga ndi barabeshe naka Imani manako wanasanganya Mungu hasemi. Icya gatatu nabapingiraga amasengesho yabo mu byumba. Niko nabapinga kwa ajili ya maombi yao katika nyumba.
Yesuwe, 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 Misi tusohoye mboni misi ya nyumba, Renge ni toro rjawa. Yale maombi ya vile katika vyumba nilikuwa ya pinga. Wanakole wa chena wanasenga kabikomeshi. Wanakole wa zamani walikuwa wakiyomba. Na kinagamarira meshu. Walikuwa kuwa na machozi mingi sana kuombea kabisa. Senge lukuchingwa mkado. Kuombea maisha yao. Senge la marimbo ka. Kuombea wanawangamia. Kusabibara gazumuka wera. Kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Ayo niyo masenge shakesha wa wakamu. Yale niyo maombi ya liyo kuwa ndani yao. Alikuwa yule kiumusi. Lakini ukiona siku ya leo. Abeshi ni mara dapfuye Yesu wenda pfuye Yesu. Wengi leo utakuwa rarua. Inare ya asamye. Simba ilipofungua kinywa. Mwabai takaba wanubgadi mkishuru mukanwa kinare. Waliona ufalme wa mbinguni katika kinywa cha simba. Wakakona Yesu agaze mbukadi mkari kuwane. Wakakona Yesu nakaa ndani. Hallelujah, hallelujah. Waita njoni. Wakakona kumare mbuza mbani mbuza mngichire mbukadi mkasu. Wakakona Yesu katika kinywa cha simba kimegeuka ufalme wa mbinguni. Wabichira kamunza sazinare. Walipoingia katika kinywa cha simba. Inchi ya mugambi mkimana. Wanaingia katika ufalme wa Mungu. Na hapo babari mafite. Bila woga. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bibira bango. Biblia inasema. Nito amateka mugango. Historia. Wachana kumurira batangiye gusha. Wachana kumurira batangiye gusha. Wakati walipo anza kukonga moto, watu wanaanza ungua. Abandi wa Kristo babandi birishe. Wengine wa Kristo walio jificha. Wanaanza kureba kwa kwa niba bemera kupfira Kristo. Walikuja kuona kweli kama hawa watu watakubali Kristo. Wanaanza kwa mbali, waone kwamba wenzao watakubali kufia Kristo. Wakasha babireba. Wanaungua wenzao wakiwaona. Wabaji rufurwabo ngo bapaga bari kuzuzwa bibere mu Mungu. Walikuwa wakijazwa na Roho wa Mungu paka. Wanaongitiri babari limbaga ni hii. Nyimbo ambayo walikuwa wanaimba ni hii. 48 mugachiza. 48 katika nyimbo za ukombozi. Hii njia jito inabara ikashira. Muda kitambo vita vinaisha. Hii njia jito umuraba ukachahwa. Muda kitambo pepeo unamalizika. Nononga nambi kumutuka wanje muri rwa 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 Yesu huta. Ili uweke kichwa changu katika ubavu wa Yesu. Mijuni azagira mibyaha. Biguni hakutaingia zaji. Kwa nchini tumahuzu ya mahoro. Ndio maana tunajaa. Kitana changa bila ndiri miravuka ngo. Nyimbo katika kipande cha pili nasema. Umuabara nubichie jito. Mirongine numunani. Mirongine na karindu. Ya karindu kulito. Mirongine na karindu mundiri bazaga chiza. Kutubabari le abadukulichira nye. 47. 47. Mirongine na karindu mundiri bazaga chiza. Nyimbo ya 47. Kitana changa bila ndiri miravuka ngo. None wana chumabaro. Kipande cha pili nasema. Kukwanzawi majiri kwa hehe. Mateso hai sijali mateso kwa nuko jifite kwa mazwa mwisi na mimi najua ninapaswa kuteseka kwa sababu nako mara nurupuliza bayo ngoni ni amani na hakuna kifo tutakavuga ngo ni njia jitaji fitumuruho maneno mengine yanasema ni muda kitambo tu ni njia jitanga zabo na Yesu muda kitambo tu nimuona Yesu kwanza wanandukanya ni byaha ipo nitakuwa nimeachana na dhambi kwanza wabumba tuwe mumama kwa yeye mimi nitakuwa nimekumbatiwa katika mikono yake ni njia tabu mwizima najua mbinguni hakuna giza hapa yumo chora iteka kuna nuru ya milele wanaomba mkusoza bali kushirira neza tukumaliza wako wanaungua hapa karibu na mama watupite kulikuwa na wamama wajawazito abana bakatangira kutachira mundu zamo kamunda ya mapyeji watoto nao hata moto unaingia kwa sababu wangu none wana chumu babaro wanapomaliza wanasema sasa mateso tena hayanifanya kitu maana nimeingia none wana chumu babaro nwaye ukonza wibakirirwa kwa Yesu nubwo ngifite kubabazwa mwisi ijuru na babaro nurupfu imaniza na kuramarira isafa na umu babaro imana rero imaniza na kuramarira isafa na umu babaro ubwo ngo bakarinda bashirira akaba na mazika none ngo babandi bari bakurikiranye bagenzi babo wale ambao walijificha wakiangalia jinsi wenzao wanakufa baba nurupfu bagenzi babo bapfuye walipoona kifo ambacho wenzao wanakufa nikabatea na bakuza kwitanga ngo batahe nao wanasikia waje wajitoe waji kumbi kanga chiza kababere imumuro nziza ile wokovu ya wenzao inakuwa harufu nzuri abajenerali bingabo za Roma babaga batereza icyo gitero alafu
majemadari wa askari wa Rumi wengi miongoni mwao waliokoka kwa ajili ya wale wa Kristo. Wakaona kifo ambacho wale wa Kristo walikufa. Na nyimbo ambazo waliimba wakifa. Jemedari anageukia jeshi lake na wambia tangu nisaliwe, nimetazama kifu hao watu wamekufa. Ninajiuliza sababu gani mfalme hunituma niende ni wauwe la kama na mimi kasi nikaona jinsi wanakufa sababu nilitembea na mfalme. Binyeretse kwa rahandi hanu barimo baraja. Lakini nimeona kuna fasi nyingine ambapo rahandi hanu bacha. Kuna fasi nyingine ambapo wanaelekea. Yale yakakaja nanje na chiri wa mngadi wa chiri. Sasa na mimi kwa sababu ya mfalme wao. Ministra fed the tie. I wish minister fed the tongue. By wish. Shall we see this ceremony? Praise the force. Yakanaje makoresho bya bindi nabwiye bavuga kuti badukoresheje mu ndikiri murere. Nawe geukiye mu hagane, yangane murere. Geukiye yule mnaikaa pamoja. Ni baro nukirundi mwihangane murebane muhumurirano uyu munsi. Murebane abakisa zabasenda nabanukirano. Umeru kuba kumubwira ngimana ishaka kuba impumuro nziza ku bana. Mwambie Mungu anataka uwe wakizwe. Mbele za Mungu. Nakubaribuka. Mbele za Wakristo. Aba yinjye mubifashemo, banje mubifashemo. Hallelujah. Mumbwirire ngo Imana ishaka kumbera impumuro nziza. Mwambie Mungu anataka uwe haruko. Mwese. Mwese wamubwira ngo ndashaka Imana ishaka kumbera impumuro nziza. Mwambie Mungu anataka uwe haruko nzuri mbele yangu. Wakristo bari kusenga mwana ukirundi hari utuntu twishi bagiye. Wakristo leo wanaingia katika maombi moja kinukia mwingine. Naramutije ni yasubiza. Naramutije ni yasubiza cyo naramutije. Ni lazima hakunirudishia kitu. Naramukurije ni yanyishura. Nimekopesha pesa. Nange zamwereka ko ndu umuntu. Na mimi nitamwonyesha kwamba niko. Shayaramvuze. Alinisema. Naramusabye ni yama. Nimeomba kaniima. Wakristo bari kusenga na Mungu anataka kanisa lake lisiwe kazi ambayo wewe unaifanya. Imani za kuwa impumuro nziza. Anataka uwe harufu nzuri huko. Niba ukora muri ministeri basha kujanja impumuro nziza akakiza muri ministeri. Mika katika ministeri fulani Mungu anataka uwe. Niba ufite wenda owandisha ukora muri mashaka unga muri owandisha naho kujanja impumuro nziza akakiza. Mika serikali Mungu anataka uwe. Familia muri jangi basha kutubi impumuro nziza. Mahali kote huko Mungu anataka uwe. Bende data isira nuka yuzu ibibi. Dunia hii inanuka vibaya. Imani atora jisitora ngali jori humuri nisi wakisiranuka. Mungu anataka siku ya leo sisi tuwe nzuri duniani maana dunia inanuka vibaya. Niku satiru msozo. Na elekea mwisho. Is a fed. Whereas. Shall always be a fool. Imani shaka kutu humuri na nezi. Mungu anataka tuwe harufu. Imani shaka kutu humuri na haba andabi imana tuka humuri na nezi. Mungu anataka tuwe na harufu ya wana wa Mungu. Bakristo, bamama, bapapa, basore humi. Tore uja Kristo. Wakristo, bababa, wamama, imani shaka kutu humuri na nezi. Mungu anataka sote tuwe harufu nzuri. Wamoja kwa wengine. Imani shaka kutu humuri na nezi. Mungu anataka tuwe harufu nzuri wamoja kwa wengine. Neka tuzama na mawako yatu. Tunyoshe mikono yetu. Tuzamu na mabako yatu. Yosheni mikono. Tugiri mana ngo udia kwa impumuro nziza mana. Mwambie Mungu. Chana mashiko ndashaka udia kwa impumuro nziza mana. Mwambie Mungu nipe harufu nzuri. Kongera udia kwa impumuro nziza mana. Nipe kwa harufu nzuri Bwana. Kongera udia kwa impumuro nziza mana. Nipe kwa harufu nzuri Bwana. Imani tushoroze kwa impumuro nziza kuliyo. Kwa impumuro nziza kubakizwa. Kwa impumuro nziza kuwapagani batarizera. Imani shaka tuhumura gakiza gacu bagahumurira. Isineza n'ikimani dushaka. Nicho Mungu anatutakia. Itora ikinyeje na cyambere ni cyakabiri. Baba impumuro nziza ni cyagatatu. Icyakane kuza mu gihe bizabaga ryo kwari. Ariko Imana shaka tuhumure isineza. Kuko Yesu agiye kugaruka. Si, chatu cyane. Azuri. Mbere wa.
shetani iwita ya sini imani shaka kwa tulibumrozi Mungu anataka tuwe harufu nzuri tujia kusengi imani tunataka kuomba Mungu Paulo ya tukie ngo Paulo alitambia imani shimwe lakini ashukuriwe Mungu idwa kunesha kugumwami wacu Yesu Kristo ya ushindi kwa ajili ya Yesu Kristo mfano wetu nakupiza osi mumro nziza kuimenya kwa ajili ya kusambaza harufu nzuri duniani nakupiza osi mumro nziza kusambaza harufu nzuri nafasi zote anavanga kwa turi mumro nziza kumana kama vile sisi ni harufu nzuri mbele za Mungu akatia bachira na baribuka mtajani nitatungivi wa Kristo na mbele za wale wanaoangalia Mungu mraziza kumana tuko harufu nzuri mbele za Mungu chakabiri hakati ya wachizishwe tuko harufu nzuri chakata tunakati ya ulia isabu na baribuka na hata mbele ya wale wapagani wanaoangamia ndilo Mungu anatakia na kuifuriza kumi Mungu mraziza na kutakia kuwa harufu nzuri Papa na kuifuriza kumi Mungu mraziza na kutakia kuwa harufu nzuri mama mri familia ubi Mungu mraziza kwa jamaa uwe harufu nzuri kaza ukora uchuruza bimumura nziza kazini mwako mahali unachuruza kishura uwikisha mwanani bimumura nziza mahali kote wa harufu nzuri kishura uwika jendu bimumura nziza mahali unasoma uwe harufu nzuri nicho nichimani shaka kuitoro kwa kachita na humuli nisi Mungu anatutakia sisi kama watu tujie kusengi mana tunataka kumwako Mungu alikutecheleza neza lakini ufikirie vizuri Imana kwa nidu wa kunesha kumwami wa Yesu Mungu zia natupatia ushindi kupitia Anumani zani kushoba za mwizi na jaisu Na Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu Tujia kusegi imana, utacheleza nesu Wabai Mungu ranziza kuma Unaweza uko, unaweza kuwa uko harufu nzuri mbele za Mungu Bili tubugia kabatu banji nijabafu yufuna kashini ya kuma Bili natuonyesha gisi, walio tutangulia, walio kufa kibaya lakini wakafa wakiwa harufu nzuri Wakawa wenye haki mbele za Mungu Uzasuma wa Heburai vitatini na chimge Ukisoma wa Heburai wa Hebrania Murongo wa meutatunaka tatumjiza kumurongo wa mirongo inde Aba Heburai chumina wicha chumina vitatu Wa Hebrania sura ya kumi na tatu Purito wicha chumina chimge murongo wa meutatunaka tatu Wa Hebrania Aba Heburai chumina rimge Kumurongo wa tunaka tatu Mustari wa 33 Kujiza kumurongo wa mirongo inde Paka mustari wa 40 Bibili ifuka kutuba puye Biblia inasema kifo walichokufa Haliko ngimana yara bahaye kwa kwizera na wasemba mgira Lakini Mungu alikuwa hapo kwa ajili ya yara mani yao Biblia inavuga ngo bahesha kwa kwizera kutsinda bami Biblia inasema ya kwamba walioweza na nguvu walipewa na Mungu na kuhabi byasezeranijwe na kupewa kwizera kwa bahesha ni byasezeranijwe kwa nguvu za Mungu Nokuzimya yintare abani batanyeri binywa vya simba Nokuzimya umuriro kurumana cyane abani basatura kabesha tena bapetenego waka sana Nokukurwa mu ntege nyabagambi imbaraga nyinshi na kupewa nguvu nyinshi Nokubinwari mu ntambara na kupewa ushindi katika vita Nokuneshinga bazabanyamahanga kushinda abagore bahabgaga bapushije bamaze kuzuka kushinda wa mataifa wote abandi bakicishwe inkoni nibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kushakwa kwiza ngabandi bakageragereshwa gushinyagurirwa wengine wakawa wanachekelewa na gukubitwa biboko ndetse no kubohwa kupigwa viboko na kufungwa na kushirwa mu mazu yibohe na kuwekwa katika nyumba za gereza kwaga mabuye bagacherezwa ingerezo wakawa kwa mawe wanakata bakageragezwa bakicishwa inkota wakauawa kwa upanga bakazerera bambayimu zinama n'izi hene ngo bari baranyeshwa ibyabo byose bamenyanganywa mali zao zote kugezuka bivangwa ye mwenisi ni yarikwiriye ko bayibamo hadi wakati walio kwamba hata dunia haisakuwa inastahili na barabye ngibona kwa kwizera bafite ndagaruka babesha muri isi ndaona imani yao ndagaruka babesha muri isi haiko ilipasha kuwa ufanye waishi hapa duniani bakwiriye kuyivamo bakagenda bakagiya iyo bashaka kuja sherti waondoke waende mahali wanaenda bibilia bango baziraga mu mashamba bibilia inasema alikuwa anapita papori na mu mavumo na katika pango na mu bihana manga na katika pori na mu masenga sana aba hebura 13 14 mwana 13 13 11 aravuga ngabo bose bapfiye bakizera bale bibilia inasema wale bakizera katika ahadi ahubwo babiro ragabiri kure cyane bakabishimira ikiwa mbali wanafurahia bakabweka na bashitsi nabi mucira mwisi wageni tena wasafiri bibilia kavuga bacho bibilia inasema watu kama hao karayuko bashaka gakondo wale ndio wabariyo bavuyemo Baba marabonye n'uburyo bwo gusubirayo. Na walipoona gisi ya kurudi huko. Naliko barashakaga kwondira icyo cyo kukuba kiza ari yo mwijuru. Lakini waliona kwamba mahali pazuri ni kwenda. Ndio bigatuma Imana itakurwa n'isoreze kwitwa Imana ya. Sisi turabongo ambaye tujye gusenga Imana buri muri asatekereza neza. Tutaenda kwa Mungu. Uri mu muro nziza kuma.
Niba wumva utarigeze umumuro nziza mu bapagani umumuro nziza kumana umumuro nziza kuri bene so ba Kristo beleza wa Kristo mani guhumugisha zamuri kiganza cyawe zamuri kiganza cyawe mani bahumugisha muhagurikiraho muhagaze muhagurikiraho mu cyepe Kristo muhagurikiraho ngaho muhagurikiraho gusenga n'Imana mani shako turi mu mumuro nziza ba Kristo zamuri kiganza cyawe kugararaho Imana shako kuhibaraga cyo ku mumuro nziza muri famiye kwa mumuro nziza akora kama mwanzoza kuishuri zamri chiganda chao wengine soni zamri chiganda chao mwenye maagurut muzi mtabu kamuza hagaha alafu muzi kwa sekirima jioni hapa mbele mtabu kamuze pikeni hatua muzi hapa mbele mtabu kamuza hagaha yone hona chumu wabaru mwaje kukonza wiba chiri kwa kwa ye utabu kamuze bene data imani mira bahamagara ibaburira ngo nimuze kugira ngo mwambare imbaraga z'Imana Mungu apate kuwaponya ikibazo ikibazo abakristo bafite muri iyi minsi no kwihagararaho kandi Imana ishaka umutima umenetse abakristo bagikunda kwihana imitima barayinangiye Yesu zalewa anafanya kama vile hawajali Imana nakora n'abantu bitubinangiye wanahitaji urugo Imana ishaka ko ijambo ry'Iteka ridutsinda niba udatsindwa n'ijambo ry'Imana buri munsi kuko ufite ikibazo Mungu nataka neno lake lipate kutusaidia Imana igeza angana twese twasanga turi babi Mungu akifika hapa atakuta sote tuko wabaya na Danieli yaramwiyeretse kubwiza bwe bumuhindukira mu buryo yonekana kwake katika utukufu wake mu bantu bose baba Imana yakunze kurenza Danieli na walimbo yagoni mwa watu ambao Mungu aliwafurahia nyumba tukiranga Danieli na yuko ndani umuntu urahanga ukiriba muri babandi bibira yavuze ngo na aba ni babandi batarizera yise ngo nabarimbuka ukabutarakira Yesu umwami n'umukiza wawe kama uko hapa ujapokea Yesu sisi kwa mwokozi wako ni buri mahanga uri umupapa uri umbamba uri umusore baba mama umusaza ukabutarakira Yesu umwami n'umukiza pokea Yesu kama bwana mukiri muri cyabyaha nange nabayemo zamuri kiganza cyawe zambi ambazo na mimi zilinifunga zamuri kiganza cyawe wewe data Yesu anakushaka wako Yesu anakutaka Yesu anakushaka Yesu anakutafuta Yesu anakushaka nako Yesu anakutafuta reka abakozi b'Imana badufashe basengera abantu mushumba dufashe hanyuma niturangiza turagoka nk'itorero ryose tubwira Imana ngo duwe kuri mumuro nziza kuri wowe no kubakizwa no kubarimbuka mana turagushimiye ela sole na pie jambo ryawe ni ryiza jambo ryawe n'ucyo umuri kahacuze mwishimo gahungu jambo ryawe rigize umumaro mu mitima y'aba bantu baje gupfuka mahano ku birenge byawe urera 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 gitare urera